Wakati niliambiwa vile mambo ya uchumi ya livyo, na tulikuwa na mkutano wa karibu masaa 10, nikakumbuka maneno ya kumbukumbu ya Torati 15 mstari wa 6. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nitawabariki, mtakopesha nchi zingine, lakini nyinyi hakuna mtu atawakopesha. Nikakumbuka vile vile maneno ya Methali 13:22, ambayo inasema kwa Kiingereza, a good man leaves an inheritance for his children's children. Na nikakumbuka tena mambo ya Methali 22, ambayo yanasema, the borrower is a slave to the lender. Si ni kweli? Mimi nawaomba wa Kenya hivi, sheria ya Kenya kwa sasa haijatusaidia sana tuwe na akiba. We have a problem and a challenge of savings in the Republic of Kenya. We don't save, yet the Bible tells us that we should. You can never have an inheritance to leave to your children if you don't save. Tunaelewana? Na tulitengeneza sheria. Mimi nataka niwaulize wa Kenya, imefika wakati we must save, ili tuwe na pesa ya kuweza kuendesha mpango yetu ya maendeleo. Tayari nimeongelesha wale watu wa kutusaidia kukusanya ushuru, kwa sababu ile ushuru ndio itatusaidia kupeleka Kenya mbele, lakini haiwezi kutafutwa vile wanatafuta wakati huu. Haiwezi kutafutwa kwa kisirani, haiwezi kutafutwa kwa fujo, haiwezi kutafutwa kwa kulazimisha wananchi na kuharibu biashara zao. Na tumekubaliana na wao ya kwamba watakuwa wangwana, watakuwa na heshima, na tutapanga pamoja na wao ili kila Mkenya aweze kulipa ushuru, na mimi ndio nitatangulia mbele kulipa ushuru ndio wengine wanifuate.